Nampongeza sana Dr. Kimei na CRDB. CRDB hii imeanza kwenye miaka ya 72. Wakati huo ikiwa inaitwa Benki ya Maendeleo Vijijini. Ilianzishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliita Benki ya Maendeleo Vijijini. Alielewa dhana halisi ya kuwasaidia wananchi wa vijijini. Kwa sasa hivi tuna benki zaidi ya 50 kitu katika nchi. Lakini benki ambayo imejitanua zaidi katika vijiji na katika wilaya moja wapo ni benki ya CRDB. Mna matawi zaidi ya 250 ambayo yamesambaa katika vijiji. Na ndio maana nasema kwa dhati kabisa kutoka moyoni. Nisipowapongeza CRDB nitakuwa mnafiki. Na mimi sitaki niwe mnafiki. Ninawapongeza CRDB.